Wanawake ni wahudumu wa jamii, ni waponyaji wa familia. Familia nyingi ambazo ziko hewani zina ningini, yani kimebaki kiuzi kidogo tu, hiyo familia isambaratike. Anayeshikilia hapo ni mwanamke. Mwanamke akimwaga mboga, mambo yameisha. Kwa familia nyingi utakuta zimeshikiliwa tu wanawake, wamenyamaza, wamekaa na vitu, wanaangalia tu. Sema hasa wewe nikisema, mmoja akasema hivi, huyu kanisani anavyoaminika na mchungaji anavyomuamini, angejua anayonifanyia huko nyumbani. Angejua anayonifanyia, hata hawalali chumba kimoja. Lakini jamani, mzee wa kanisa mwenye heshima zake na taadhima. Lakini huyu mama ametulia. Ametulia nayo. Anaenda kanisani, anaabudu, anarudi nalo. Akimwaga tu mboga hapo, mambo yanaharibika. Katika mazingira kama hayo, nani mwanaume anayeweza kufanyiwa hivyo akubali? Dakika mbili ameshakufyatua. Wapigaji wazuri wa makofi kwenye ndoa ni kina mama, kina baba. Ila sio ambao wako hapa, walioko hapa wapigi makofi jamani. Hivi utakujaje kanisani alafu unapiga mtu kofi? Haiwezekani. Kwanza mwanamke unampiga wapi? Mwanamke mwenyewe alivyo ni kama ua. Sasa ua unapigaje kofi? Yaani ili ua upige kofi kabisa. Mwanamke mwili wake hautakiwi kupigwa pigwa. Ni mwili soft laini. Lakini unaopiga kwa mafuta, lotion, perfume na nini, vitu vilaini laini. Amen. Au unampiga kwa noti 10,000, 100,000, unamwambia nimekuwekea kwenye akaunti yako. Ha, kweli kabisa ngumi ya kiume unampiga mwanamke. Kuna mwingine anasema wewe hujajua tu kuna wanawake wa korofi. Ndiyo, wapo wanawake wa korofi. Na ndio maana Biblia imesema enyi wanawake mwatii. Manake mtu anayetii, unajua kutii sheria bila shuruti. Mtu anayeambiwa utii manake ni mtu korofi. Wana ukorofi wao. Lakini mmeambiwa muishi nao kwa akili. Sio kiroho na kwa mabavu, kwa akili. Sasa hoja yangu ninayotaka kujenga hapa, kuna mazingira ambayo wanawake wanapita, wanatuokoa, wanasababisha jamii inasimama na kuonekana kama ilivyo, lakini ni kwa sababu ya mchango wao.